Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawaijia ninyi bila shaka, atawapandisha toka nchi hii mpaka nchi aliyowaapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Yusufu akawaapisha wana wa Israeli akisema, bila shaka Mungu atawaijia ninyi, nanyi mtaipandisha huko mifupa yangu. Hapa tunakutana na mtu ambaye amedhamiria kabisa kurejeshwa nyumbani kwa gharama yoyote, ya kwamba hata kama vyote vimeenda na imebakia ni mifupa mikavu, bado tumaini linawaka ya kwamba ahadi ya Mungu itatimia, nanyi mutakwenda nyumbani. Lakini mutakapokuwa mkienda nyumbani, tafadhalini mifupa yangu msiache ugenini. Moja ya vitu ambavyo unapaswa kufahamu unapoisoma Biblia ni kwamba vipo vitabu 66 ndani ya Biblia, na hivi vitabu 66 vimeandikwa na waandishi zaidi ya 40 ambao wametoka kwenye kada mbalimbali. Wengine walikuwa ni wafalme, wengine walikuwa ni wavuvi, wengine walikuwa ni wakulima, wengine walikuwa ni askari wa vita. Hawa watu zaidi ya 40 wakaandika vitabu 66, na waliandika kwa muda wa miaka zaidi ya 1500. Watu 40, vitabu 66, muda kati ya mwandishi wa kwanza mpaka mwandishi wa mwisho miaka zaidi ya 1500. Lakini pamoja na vyote hivi, Biblia imebaki kuwa kitabu kimoja chenye hadithi moja inayosema ya kwamba Mungu anampenda mwanadamu na yuko tayari kufanya chochote ili aishi na mwanadamu milele zote. Pastor, inawezekanaje waandishi zaidi ya 40, tena kada tofauti, miaka zaidi ya 1500 waandike kisa kimoja? Ni kwa sababu Petro wa pili sura ya kwanza na fungu la 21, Biblia inasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu. Unabii haukuletwa kwa mapenzi ya wanadamu. Yote yaliyonenwa, yote yaliyoandikwa katika kitabu hiki yalitoka kwa Mungu mwenyewe. Ndio maana miaka zaidi ya 1500, waandishi zaidi ya 40 bado wameandika kisa kimoja cha wokovu wa mwanadamu kutoka kwenye dunia ya dhambi. Hivyo basi, ujumbe wote tunaopata katika Biblia umetoka kwa Mungu mwenyewe, na ni Roho Mtakatifu aliyewavuvia waandishi, na ujumbe wenyewe kuanzia mwanzo hata Ufunuo ni kwamba Mungu anakupenda, Mungu ananipenda, Mungu anatupenda, na atafanya yote yanayopaswa kufanyika ili wewe na huyu Mungu muishi milele zote. Kwa nini usiseme amina? Tuanze sasa pale kwenye Mwanzo sura ya 2 fungu la 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden. Kwa hiyo Mungu ametengeneza bustani nzuri. Yes, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Eden, na Mungu akamweka ndani yake huyo mwanadamu aliyemfanya. Kwa hiyo Mungu amemtengenezea mwanadamu makazi, Mungu amemtengenezea mwanadamu makao, Mungu amemtengenezea mwanadamu mahali pa kuishi, na amemtengenezea vyote anavyovihitaji ili aishi kwa furaha. Mwandishi nimpendaye sana, nadhani kuliko waandishi wote, anaitwa Ellen White. Kwenye kitabu chake Beginning of the End anasema ilikuwa ni kazi ya Adam kufundisha matawi ya miti, kiasi kwamba angeweza yaamuru matawi ya miti yainame na kukaa kama kiti ili ayakalie.
na anapotaka kulala angeyaamuru matawi kwa kinywa chake kwamba sasa kaeni kama kitanda ili alale na mke wake. Makao Mungu aliyomtengenezea mwanadamu. Mwandishi huyu anaendelea kwenye kitabu kingine kinaitwa Conflict and Courage, ukurasa wa 20, anasema Adamu alipewa uhuru wa kuonana na Mungu moja kwa moja, na walizoea kutembelewa na malaika. Umewahi kutembelewa na malaika? Tazame jirani yako, anafanana kama mtu aliyewahi kutembelewa na malaika. Kuna watu tumewahi kutembelewa na mapepo nyumbani mwetu. Halo. Kuna wengine tumewahi kutembelewa na majambazi, na kuuliza umewahi kutembelewa na malaika wewe? Adam, yani kampani ya Adam ilikuwa ni Mungu na malaika, ndio wanapiga story. Mungu amemtengenezea makao mazuri ambayo mwanadamu angekaa comfortably na asingekaa kwa muda tu. Kusudi la Mungu ilikuwa ni Adamu na familia yake wakae kwenye makao haya milele zote. Ninapofika Mwanzo sura ya 3, moyo wangu unavunjika ninaposoma fungu la 23 na la 24 la Mwanzo sura ya 3. Moyo unavunjika kabisa, unavuja damu. Sikia. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Sikia fungu la 24, ni baya hili. Biblia inasema basi akamfukuza huyo mtu, Mungu aliyemtengenezea mwanadamu makao mazuri na kumpatia mamlaka mpaka ya kufundisha vyote. Sasa Mungu anamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Huyu Mungu muumbaji aliyemuumba mwanadamu kwa upendo wake, sasa wamekosana na mwanadamu. Somo la kesho ni adui paradiso. Mungu wamekosana na mwanadamu kiasi kwamba Mwanzo 3:24 inasema Mungu akamfukuza. Neno kufukuza ni kuondoa, kupiga marufuku, kusukumilia mbali. Picha ninayoipata ni Adamu na Hawa wanalia, wanasema usituondoe, hatutaki kutoka. Mungu anamsukuma, nenda, toka, umepoteza haki ya kuendelea kuishi hapa. Na Mungu anapomfukuza, sio kwamba anamfukuza kwa hasira ya kumchukia. Moyo wa Mungu unavuja damu. Adamu, dhambi imeharibu akili yako. Adamu, moyo wako na mwili wako na hisia zako vimeharibiwa na dhambi, hivyo huwezi kuendelea kuishi hapa. Toka! Get out of here! Huwezi kuendelea kukaa hapa. Kwa kuichagua dhambi, Adamu alipoteza uhusiano aliokuwa na Mungu wake. Kwa kuichagua dhambi, mwanadamu alipoteza uwezo wa kuishi milele. Sasa wanadamu tunaishi chini ya muda. Na by the way, everything about us, kila kitu kuhusu mwanadamu sasa tunakimbizana na muda. Nikifika umri fulani, mwanangu amemaliza primary school. Akifika umri fulani amemaliza secondary. Akifika umri fulani niwe nimemaliza degree yangu. Ukifika umri fulani Bihene anakuambia huo umeoa. Magomere naye atakuja atakwambia umri mzuri wa kupata watoto ni kati ya umri huu na umri huu. Yaani mwanadamu amepoteza umilele. Sasa mwanadamu anakimbizana na muda. Kila kitu kiko nyuma ya muda. Hata mhubiri wa Njombe Net Event anakimbizana na muda. Anataka watu waende nyumbani wakalale.
umilele umepotea. Na hali inazidi kuwa mbaya unapofika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 fungu la 5 na la 6. Hali ya uovu na dhambi imekithiri kiasi kwamba Mwanzo 6:5 na 6 Biblia inasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Huyu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu, huyu aliyepewa mamlaka ya kufundisha viumbe namna ya kuishi, sasa ameharibika kiasi kwamba kila analowaza ni ovu, ni chafu, ni baya, na sio mara moja moja. Siku zote mwanadamu anawaza maovu. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani. The English translation inasema God regretted. Almost kusema ingelikuwa heri nisingemfanya mwanadamu. Huyu niliyemuumba kwa mfano wangu na sura yangu, leo ametanga mbali na kunikimbia kiasi hiki. How is it possible mwanadamu umetanga mbali kiasi hicho? Bwana akahuzunika moyo, fungu la 7. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimemfanya mwanadamu. Ninalipenda fungu la 8, katikati ya uchungu na maumivu na wazo la kufutilia mwanadamu mbali. Mwanzo sura ya 6 fungu la 8 Biblia inasema, lakini Nuhu akapata neema haleluya, katika uovu, uasi, ubaya uliokithiri, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Mungu. Wapendwa, neema ya Mungu imefunuliwa. Hata pamoja na uchafu wa dhambi zetu na uovu wetu na ubaya wetu na kuasi kwetu, bado neema ya Mungu inafanya kazi hata leo. Tuko hivi tulivyo leo kwa sababu ya neema ya Mungu katika maisha yetu. Dhambi, shetani anatafuta kutuangamiza na kutupoteza milele, lakini Baraka amesimama Njombe Net Event kwa sababu amepata neema ya Mungu machoni pake. Sura chache baadaye, tunaona sasa Mungu anasema okay, ili swala la kumwangamiza mwanadamu bado halijakaa sawa, maana huyu nilimuumba niishi naye milele, sikumuumba ili nimwangamize. Kwa hiyo Mungu anasema nitaanzisha taifa jipya. Kwa hiyo unapofika Mwanzo sura ya 12 fungu la 1, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Kwa maana nyingine Mungu anamwambia Abrahamu, hapo ulipo sio kwako, hapo ulipo sio nyumbani, toka utembee pamoja nami. Na tunajua ya kuwa Abraham ni baba wa imani. Si hivyo tu, ni baba wa wale wote waaminio. Hivyo basi, uzoefu wa Abrahamu unawakilisha uzoefu wetu. Kama Ibrahimu alivyoitwa atoke, ndivyo Mungu anavyotuita na sisi leo tutoke. Tumaini lenye baraka linapiga kelele, linasema hii dunia si nyumbani, hapa si kwetu. Toka katika dunia hii ya dhambi, kuna ufalme wa Mungu unaokungoja. Na Ibrahimu hata alipotoka alijua kabisa
Mji anaoelekea sio mji uliojengwa kwa mikono ya mwanadamu. Waebrania sura ya 11 fungu la 8 mpaka la 10. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake. Alikaa kwa ugenini katika nchi ya ahadi, lakini alikaa kama vile hakai kwenye nchi yake. Kwa nini? Tunaendelea. Akakaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ile ahadi. Sikia fungu la 10 la Waebrania sura ya 11. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye msingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu mwenyewe. Anachosema hapa ni kwamba japo Ibrahimu alitoka na akaenda, alijua kabisa final destination ni kwenye mji ambao umetengenezwa na Mungu mwenyewe. Tumaini lenye baraka linakwambia ya kwamba usikae kwenye dunia hii kana kwamba umefika. Usikae duniani hapa kana kwamba hapa ndipo yote yanapoishia. Fuata mfano wa Ibrahimu. Ishi katika dunia hii, lakini ishi ukijua uraia wako upo katika mji ambao umejengwa na Mungu mwenyewe. Kwa nini usiseme amina? Yesu pia alitukumbusha akiwa hapa duniani ya kuwa hii dunia si kwetu. Maisha tunayoishi si mpango wa Mungu kwa ajili yetu. Hivyo Yesu akatuambia katika Yohana sura ya 14 fungu la 1 mpaka la 3, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama isingelikuwa ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena. This is not the end of the story. Dunia hii sio mwisho wa habari yetu. Atakuja tena. Atakuja tena. Atakuja tena. Atakuja tena. Yusufu anawaambia, sina shaka Bwana atawaijia ninyi, na Mungu amenituma nije hapa Njombe kuwaambia, sina shaka Yesu atakuja tena. Anasema, nitakuja niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Unapoisoma Biblia utagundua ya kwamba ili ufike nchi ya ahadi, ili ufike Kanaani, ni lazima upite Misri. Ibrahimu alipita Misri. Hata Yusufu ambaye habari zake tumezisoma kwenye Mwanzo sura ya 50 neno linasema alipita Misri. Sasa jambo unalopaswa kulielewa kuhusu Misri ni kwamba japo Yusufu alienda kwa shida Misri, lakini Misri pia kulikuwa na baraka zake. Japo mwanadamu alifukuzwa toka kwenye bustani, lakini dunia hii ya dhambi na yenyewe, Pastor Ngusa, huwa inatumambo tuzuri hivi. Ni Misri, lakini kuna vitu hivi tuna mvuto. Maana ni akiwa Misri ndio alipata promotion mpaka kufikia kuwa msaidizi wa mkuu wa nchi. Misri walipewa watumwa, alipata watumwa wanaomtumikia, akibonyeza tu kengele chakula kinaletwa. Misri. Ni Misri ndio Yusufu alipata mchumba. Haleluya jamani. Kumbe unaweza ukawa Misri na ukapata mwenzi ukiwa wapi jamani? Tena mchumba mwenyewe ni mtoto wa kuhani mkuu, lakini amempata wapi? Misri. Kama ambavyo iko kwenye dunia hii ya dhambi,
Ni kweli kuna shida, lakini kuna nyakati Dr. Mpwani mambo huwa yanaendaga vizuri. Ile siku umevaa suti pale, mama amevaa shela, mchungaji anawatamkia sasa mmekuwa mwili mmoja. Ni kweli ni Misri, lakini ndani ya moyo kuna kitu kanasema hata kama Bwana ana mpango wa kurudi asirudi leo. Ni kweli ni Misri, lakini asirudi leo jamani. Misri. Misri kuna ma V8 na magorofa yako Misri. Na ukiangalia mule ndani kwa kweli unaweza ukasahau kwamba uko Misri, lakini ukweli ni kwamba uko wapi jamani? Misri kuna contract za biashara ambayo ukisaini, yani ukiangusha tu wino unabadilisha maisha yako yote ya kiuchumi. Lakini huo mkataba umesainiwa wapi? Kwa hiyo Misri sio kwamba ni mbaya kabisa, inatuma mambo tuzuri. Misri. Si Misri kuna Njombe Net Event jamani? Mnadhani inafanyikia wapi Njombe Net Event? Na watu wanatabasamu, wanaimba, wanacheka, lakini wakiwa. Mgeukie jirani yako, mwambie unajua manufaa ya Misri wewe? Mwambie umewahi kuonja raha za Misri wewe? Kwa jinsi unavyomuona kweli ni mtu hajawahi kuonja raha za Misri huyo. Ni Misri hapa. Ni kweli hatuna barabara za dhahabu, lakini kuna mataifa ambayo hawana vumbi. Lakini ni Misri. Na tunapambana kwenda huko asubuhi na jioni, tunapambana. Lakini tunapambania kwenda wapi jamani? Kutoka upande mmoja wa Misri kwenda upande mwingine wa Misri. Lakini ukweli usiopingika, Magomere ni Misri. Misri kuna miujiza, kuna uponyaji, kuna maombi yaliyojibiwa. Misri kuna watoto waliozaliwa, kuna magauni ya graduation. Misri kuna vionjo vyake. Na wapendwa, japo hatuipendi sana Misri, lakini Misri na tuvimambo tuzuri. Yusufu ninampenda sana kwa sababu yeye hakuruhusu vionjo vya Misri vilipoteze tumaini lenye baraka. Alisema ni kweli nina msafara, ni kweli nina watumishi, ni kweli mimi ni kiongozi, ni kweli mimi ni mashuhuri, ni kweli nina mamlaka, ni kweli nina nguvu, lakini hapa si kwetu na ni lazima nitarudi nyumbani hata kama ni mifupa. Msiniache Misri. Msiniache Misri. Yusufu anaishi maneno ya Yohana wa kwanza sura ya 2 fungu la 15 mpaka la 17. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba bali vyatoka na dunia. Sikia fungu la 17. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye ayafanyaye mapenzi ya Mungu, huyo atadumu milele. Yusufu anasema ni kweli nimekula keki za Misri, ni tamu. Ni kweli vinono vya Misri na mema ya nchi ya Misri nimeyala na ni matamu, lakini hayatanipumbaza, hayataniduwaza, hayatanifanya nisahau ya kwamba Misri si kwetu, hayatanifanya nisahau kwamba Misri sio mwisho wa safari yangu, hayatanifanya nisahau kwamba lipo kusudi kubwa linalopaswa kuwaka ndani yetu, ya kwamba siku yaja nayo hii karibu, Bwana atatutoa Misri. Pendwa, akiwa mzee Yusufu, uzee umeingia na anaona kifo kimekaribia. Unajua bwana, wacha Mungu bwana,
kuna namna Mungu connection inawafanya tu wanajua. Ninakumbuka nilikuwa mdogo sana pale Kigoma kwenye kanisa la Mwanga. Kulikuwa kuna mzee mmoja anaishi pale. Mzee mmoja anaishi pale, mtu wa imani, mtu wa dini, kwa sababu sijaomba ridhaa ya familia yake, sitalitaja jina lake. Anaishi kwenye viwanja vya kanisa, na historia inasema ya kwamba hata kiwanja cha kanisa la pale Mwanga yeye ndio alikitoa kiwanja kile. Akaugua, akaenda Dar es Salaam matibabu, akamwambia bwana, sasa ni kansa na hii inabidi urudi nyumbani. Na jioni akiwa ameketi nje anaimba wimbo namba 152, anaimba kwa furaha na kwa shangwe wimbo namba 152. Nikiwa mdogo tukaingia nyumbani kwake na baba yangu. Baba yangu baba yangu ni mchungaji. Kwa hiyo tukaingia na baba yangu nyumbani, tunamkuta mzee, maana tumeambiwa amerudi kutoka Dar es Salaam matibabu. Tukamkuta anaimba kwa sauti, na wale wazee wa zamani bwana walikuwa wanaimba kwa mikazo fulani ya maneno. Nilikuwa kijana mdogo, lakini naikumbuka kama jana. Baada ya kufika tukamjoin kwenye wimbo ulipoisha, baba akamwambia, nipe habari njema, wamesema nini? Hali yako ikoje? Mzee anasema, pasta, wameniambia nitakufa. Utakufa? Ndio unaimba wimbo namba 152? Karibu na wewe Mungu wangu, na wamekwambia utakufa. Anasema wamesema nitakufa, nirudi nyumbani niweke mambo yangu sawa. Na mjadala unaendelea, kwa nini sasa unaimba? Anasema ninamshukuru Mungu, maana mimi na yeye tumeweka mambo sawa. Kifo sio kitu kinachoninyima usingizi, kinachoninyima raha. Ninamshukuru kwa neema ya maisha niliyoishi. Ninamshukuru kwa mibaraka yake kwa uzao wa tumbo langu. Japo nitakufa, ninajua huu sio mwisho. Ipo siku nayo hii karibu. Yusufu anasema nitakufa, it's okay, lakini hata nikifa Bwana atawaijia ninyi, na siku hiyo ikifika, fanyeni yote yanayowezekana. Mifupa yangu haipaswi kubaki Misri, maana Misri sio nyumbani. Mnipeleke kwenye nchi ya ahadi. Tumaini lenye baraka liliwaka ndani ya Yusufu, na liliwaka hata kwenye mifupa na masalio yake, kwamba sibaki, maana hapa si nyumbani. Purukushani zimefanyika nyingi. Farao amegoma kuwaachia wana wa Israeli wasitoke. Mungu amempiga Farao na mapigo. Pigo la mwisho ni kifo kwa uzao wa kwanza. Farao mwenyewe ananyosha mikono, anamuita Musa, anamwambia Musa, saa imefika sasa, mtoke mwende, sitaki kukaa na ninyi. Mwende kwenye nchi ya ahadi, mwende kwenye nchi ambayo Bwana wenu amewaapia. Tokeni mwende. Unaiona furaha na purukushani. Miaka 430 ya utumwa imefikia mwisho. Musa anaimba, anafurahi, anapitisha matangazo mtaa kwa mtaa ya kwamba jamani, tunakwenda, tunatoka, tunakwenda nyumbani. Tokeni, Misri sio kwetu, Kanaani na tungoja. Twendeni jamani, twendeni katika furaha na purukushani la shangwe. Wakiwa wanaenda, Musa anasema hatuwezi kutoka bila mifupa ya Haleluya. Kutoka sura ya 13. Kutoka sura ya 13 fungu la 19. Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye. Tumaini lenye baraka likiwaka ndani yako, hata ukifa ukaoza,
na ukabaki kuwa mifupa, dunia hii sio kwenu. Kuna siku utatoka. All it needs ni tumaini lenye baraka kuwaka ndani yako. Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye, maana alikuwa amewaapisha sana wana wa Israeli akisema, Mungu hana budi atawaijilia ninyi, nanyi mtaichukua mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi. Msiniache. Ni kweli nitakuwa nimekufa, ni kweli nitakuwa nimeoza, ni kweli nitakuwa nimeisha, lakini Misri si kwetu. Mifupa yangu muibebe. Na Musa katika purukushani la kutoka Misri, pamoja na shangwe na furaha na bashasha, ng'ombe wanaimba, mbuzi wanaimba, watoto wanacheza, Musa anasema, siku imefika, Bwana ametuijia na mifupa ya Yusufu iliyojawa tumaini lenye baraka la kutoka Misri, lazima tuondoke nayo. Habari njema ni nini? Habari njema ni kwamba hata mimi siku inakuja, nayo si karibu, nitatoka katika Misri hii ya dhambi. Siku inakuja, nayo si karibu, nitatoka kwenye dunia hii ya dhambi. Siku inakuja, nayo si karibu, nitatoka. Pastor, unaweza ukawa umekufa, sawa, lakini Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 fungu la 16 Biblia inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo hawataachwa Misri, watanyanyuliwa. Haleluya! Wamlaki Bwana mawinguni. Kifo hakinitishi, maana hata nikiwa nimekufa, sio mifupa yangu tu itakayobebwa, nitavikwa kutokufa, nitatwaliwa niishi na kutawala na Bwana milele zote. Na Ufunuo 21 anasema, huko tuendako hakuna kilio, hakuna machozi, hakuna majonzi, mambo ya kale yatakuwa yamepita, tazama Bwana anayafanya yote kuwa mapya. Na Mungu mwenyewe atakaa na watu wake milele na milele na milele. Haleluya! Lipo tumaini lenye baraka. Lipo nikiwa hai, hata nikiwa nimekufa, bado tumaini lenye baraka linawaka ndani yangu. Don't give up. Don't lose hope. Misri sio mwisho wa kisa chako. Misri sio mwisho wa habari yako. Siku inakuja, Mungu mwenyewe atakuijia wewe, na atakutoa, na atanitoa, na atatutoa. Tunapiga kelele kwa wiki hizi 3 tukiwaambia Bwana atatuijia tena, tutoke katika dunia hii ya dhambi. Haika. Naongea na mtu ambaye yawezekana anapitia mambo magumu. Anaona ni kana kwamba amefika mwisho wa barabara. Tumaini ndani yake limekufa. Naongea na mtu ambaye anaweza kuwa anajihisi na kujiona ni mdhambi sana na ametanga mbali na Mungu. Kesho imejawa giza. Naongea na mtu ambaye machozi ndio wimbo anaouimba kila siku usiku kabla ya kulala. Maana ukweli ni kwamba Misri ina maumivu. Nimekuja kukwambia, lipo tumaini lenye baraka. Lipo tumaini lenye baraka. Yule wewe mfanyabiashara ambaye mambo yameyumba, umefilisika, mtaji umepotea, unahisi kana kwamba kifo kimekaribia, lipo tumaini lenye baraka. Wewe ambaye ndoa yako inaning'inia kwenye uzi mwembamba kabla ya kukatika, ninaongea na wewe, lipo tumaini lenye baraka.
Ninaomba tumaini hili liwake katika vina vya moyo wako, liwake hata kwenye mifupa yako, ili dunia hii na mambo yake vinapofika mwisho, siku Bwana atakapowaijia watu wake, wewe pamoja nami tufanywe warithi wa uzima wa milele. Wimbo unapoimbwa, kama unamwambia Yesu, na mimi natamani tumaini hili liwake ndani yangu, natamani liwake ndani ya mifupa yangu, liwake ndani ya moyo wangu, liwake katika mwili wangu na moyo wangu na vyote nilivyo, natamani tumaini hili liwake. Wimbo unapoimbwa utasimama, tutaomba pamoja. Karibu. Nasema natamani tumaini hili liwake. Simama, simama tunapokwenda kuomba, tunapokwenda kuomba. Yes. Bwana akubariki, Bwana akubariki. Usikate tamaa. Usipoteze tumaini. Inawezekana maumivu ya Misri yamekulemea, lakini sio mwisho. Sio mwisho. Bwana atakuijia wewe. Bwana atakutoa wewe. Bwana anakuandalia makao ya milele. Kile tulichokipoteza kwa Adamu, Bwana yuko tayari kukurejeshea. Yes. Moyo uogopi wala kutikisika, nitakwenda apendapo, kwa kuwa huna sababu ya kuogopa, huna sababu ya kuishi na mashaka, huna sababu ya kuishi na hofu. Bwana atakuijia wewe. Bwana atakutoa hapo ulipo. Ni kweli uko mahali pa kifo, uko mahali pa shida, ni kweli uko mahali pa maumivu, lakini Bwana atakuijia na Bwana atakutoa. Lipo tumaini lenye baraka, nalo linawaka ndani ya moyo wangu. Yes. Dr. Nzungu pamoja na Pastor Ngusa, karibuni. Dr. Nzungu pamoja na Pastor Ngusa, karibuni. Wala kutikisika, nitakwenda apendapo, kwa kuwa Kama uko hapa jioni ya leo, na wewe uliyeko kwenye kituo huko uliko, una jambo zito limekulemea, una mzigo ambao unatamani Bwana aingilie kati, una kitu ambacho unasema kibinadamu hakiwezekani, ni lazima awe Mungu mwenyewe, na unahitaji maombi ya pekee jioni ya leo, piga hatua uje mbele, piga hatua uje mbele. Una jambo gumu zito, mzigo uliokulemea, na unasema leo ninatamani niombewe na watumishi wa Mungu, ninatamani niombewe na watumishi wa Mungu. Piga hatua uje mbele, tuombe pamoja. Hapo kwenye kituo unaweza ukapiga hatua. Wewe uliyeko hapa, piga hatua, njoo, tunataka tukuweke mikononi mwa Mungu. Labda uko hapa na tumaini limepotea, tumaini limepotea kabisa, unaona mwisho umefika, na unaona Misri inakwenda kukumeza, na unasema no, sitaki kuishia Misri, sitaki historia yangu iishie Misri. Ninatamani Bwana aniijie na anitoe Misri. Njoo, tunakwenda kuomba. Kuna jambo zito kabisa, unasema hili linahitaji Mungu mwenyewe, peke yangu siliwezi, limekulemea, limekuumiza, limekutesa, na unataka Mungu aingilie kati. Piga hatua, njoo,
Njoo, piga hatua, tengeneza nafasi, tunakwenda kuomba. Watumishi wa Mungu hawa wanakwenda kukuweka mikononi mwa Mungu. Yes, Misri sio mwisho wako. Bwana atakuijia wewe. Usikate tamaa, usipoteze matumaini, bado lipo tumaini. Pastor Ngusa, utaombea mikutano hii. Safari ndio imeanza. Tunatamani tutembee pamoja na Bwana. Tunatamani tumuone, tumsikie. Tuombee wahudumu. Ombea wote watakaopata neema ya kusikiliza mikutano hii. Tuweke mikononi mwa Bwana. Pastor Nzungu, watu wamepiga hatua. Wanasema Misri sio mwisho. Tunatamani tumaini liwake ndani yetu. Wamepiga hatua, wanasema kuna mambo tunatamani Mungu aingilie kati. Wengine wako kule kwenye vituo, lakini wamepiga hatua, wanasema ninahitaji Mungu mwenyewe anijie mimi. Wamekuja, waweke mikononi mwa Bwana. Na baada ya watumishi hawa wa Mungu kumaliza kuomba, nitawamkia tamko la baraka, kisha tutatawanyika jioni ya leo. Karibuni watu wa Mungu. Baba yetu mtakatifu, Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye upendo na rehema nyingi, uliyeifunua neema yako inayowaokoa wanadamu wote. Na sasa tukiwa katika kituo hiki kikuu cha mahubiri haya ya tumaini lenye baraka, tunaomba tulione kwa imani tumaini hilo Bwana. Tena tulione likitokea katika miisho ya maisha yetu. Katikati ya ulimwengu uliokata tamaa, umeleta matumaini kupitia mikutano hii. Kuna watu ambao wameweka vituo sehemu mbalimbali ili watoto wako wapate kusikia neno lako la uzima. Ninaomba kwa ajili ya vituo vilivyotapakaa sehemu mbalimbali, kule mabarabarani, sokoni, kwenye maduka, majumbani, kwenye vituo vya watu ambao wanapata burudani, wengine wakitumia vilevi, lakini ni maeneo hayo umeyachagua yaweze kuwa vituo vya kupokelea habari njema za tumaini lenye baraka. Maeneo mengine ni kwenye vyombo vya usafiri, nyumbani, vyumbani, sebuleni, kwenye viganja vya mikono ya watoto wako ambao wameamua kutumia vyombo vyao vya mawasiliano ili neno lako liweze kupokelewa. Baba, ninaomba baraka zako kwa ajili ya vituo hivyo. Kila mmoja aliyetoa gharama zake, kama ni fedha kwa ajili ya kununua vyombo, projector, screen na vyombo vya aina mbalimbali, speaker, ili watoto wako waweze kupokea maneno yenye matumaini mahali walipokata tamaa, ninaomba uvibariki vituo hivyo. Na kwa njia pekee ninaombea kituo hiki kikuu, mahali ambapo umewaweka watumishi wako kuweza kutoa maneno ya uzima, kuanzia yule ambaye anaimba, yule ambaye anapiga kinanda, yule ambaye anatoa somo la afya, yule anayetoa somo la familia, na yule ambaye anaturejeza madhabahuni, hatimaye anayetoa neno la baraka, tumaini lenye baraka. Ninawaombea afya njema. Amen. Ninawaombea usemi ulionyooka. Ninawaombea tafakari iliyo njema. Na yule Roho wako Mtakatifu aliyewapatia neno lenye matumaini yenye baraka, waje walitoe hapa, asikae mbali nao. Ndani ya mioyo yao pabubujike, wao wenyewe walione tumaini lenye baraka,
ili wanapoongea na ulimwengu uliokata tamaa, Yes. kwa lugha ambazo utazitafsiri kupitia Roho wako Mtakatifu, tumaini hilo likaonekane kwa uhalisia, na hatimaye kila mtu aone uhalisi wa tumaini hilo lenye baraka. Amen. Ninaomba kwa ajili ya program mbalimbali, zitaanza hapa program za afya ambazo zitawalejeza watu kukuona wewe ukinyoosha mkono wako kuwaponya. Amen. Kalionyeshe tumaini lenye baraka hata katikati ya wagonjwa. Ni katika viwanja hivi tunatazamia kuona watu wakipona. Ni katika viwanja hivi tunatazamia kuona roho zilizochafuliwa na ibilisi zikirejea tena mikononi mwako. Baba wa mbinguni, tunaomba kwa njia ya pekee kwa ajili ya vyombo vinavyorusha matangazo. Wakati fulani hewa na anga linachafuka, tunaomba ushikilie vyombo hivi mpaka mwisho wa mikutano hii. Wale wataalamu ambao wanachanganya, wanatengeneza, wanaangalia, wanamulika, wanafanya vyote wawezavyo, Baba, wapatie neema yako. Na ninaomba jioni hii kila mmoja wetu anapotoka hapa, akienda popote nyumbani, aende na tumaini lenye baraka. Wakati umefika, tuonyeshe tumaini lenye baraka. Neema yako ikawe pamoja nasi, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Wakati kila kichwa kimenyenyekea kwa sababu ya wito ambao mtumishi wako ameufanya kwa niaba yako, watoto wako tukatembea kwa ujasiri kuja mbele zako, tukikana kwamba hatutaki kubaki Misri. Tumekuja kwa sababu tumetafakari kwa makini mno ulipokuwa ukisema na sisi, ukizungumza nasi, kituelekeza juu ya tumaini lenye baraka, ukitutembeza katika simulizi ya mifupa ya Yusuf, namna alivyolitazama tumaini. Mtumishi wako umemjaza maneno yaliyosababisha tutembee kwa hiari yetu. Tukaja mbele zako sasa, nasi tukiwa na tumaini hilo hilo kwamba hatimaye tusibaki Misri, kwamba hatimaye ujapo utatubadilisha, utatuhamisha, utatupeleka katika makao yetu. Mtumishi wako alitushangaza ulipompa ujumbe ya kwamba shida ilianza tukiwa hatuna dhambi, na ya kwamba kuna vionjo vya Misri vinavyoonyesha utamu, unono, vyenye mivuto ambayo tunaijua kila mmoja wetu. Yenye faida, yenye hasara, lakini ikiwa Misri. Akatupitisha katika uzoefu, tukajipeleleza katika uzoefu aliotupitisha mtumishi wako, kwamba nafunga ndoa, naendaje mbinguni wakati nataka kufaidi mambo haya, lakini hawa waliokuja wengine ni vijana waliochumbia.
wamekubali ya kwamba kama ni leo, Bwana tuondoe Misri. Asante Yesu, asante Yesu. Kati kila mmoja akitafakari kwa nini ametembea, kila mmoja akitafakari ni minyororo mingapi iliyomfunga na Misri. Kati kila mmoja wetu akitafakari katika nafsi yake ya kwamba kutembea kwake hakukuwa kunaridhisha mtu. Ni wito wa ndani, ni mguso wa ndani, ni maamuzi ya ndani, leo na kuendelea, safari ya kutoka Misri. Asante Baba. Kwa hiyo mkutano mkubwa huu hapa, mkutano mkubwa katika vituo mahali, katika makanisa mahali, katika nchi sehemu. Bwana, mguso wa kutoka Misri uanze sasa na kuendelea. Weza wa nguvu zako, utawala na ushawishi wa Roho Mtakatifu, yule awezaye kuleta kumbukumbu yote na uweza wa kutoa Misri kwa damu ya Yesu. Sisi tumejisalimisha, sisi tumesarenda kabisa. Tung'oe. Hata kama kulikuwa na mzizi, kulikuwa na faida kule Misri, hata kama ilikuwa imezama mno, hata kama wanadamu wengine wamekuwa wakinyosha vidole wakifikiri tuko Misri na tutaendelea kwa Misri, lakini leo maamuzi yetu ni final. Kwa damu ya Yesu tunakuja, kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo tunakuja, kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ng'oa kila kikwazo, ng'oa kila tamaa, ng'oa kila ushawishi, ng'oa kabisa, kwa sababu tumejisalimisha. Na kwa tumaini hilo, tuko tayari. Tupokee. Nyosha mikono yako, Mwokozi wetu. Tunakuja kwa kutembea, ila wewe unatukimbilia. Tumekubali tukumbatiwe na mikono yako. Na leo kwa hawa waliokuja wanataka kutoka Misri, sisi tunaotaka kutoka Misri, sema maneno tu: mwanangu umekuja. Tupige kilemba, tuvishe viatu, tufanyie karamu, maana hatuna mpango wa kurudi Misri. Kwa kuwa tunaomba sasa kwa imani katika jina lenye kilo nyingi na utukufu mkuu la Bwana wetu Yesu Kristo, na kila mwenye mwili aseme amina. Amina. Mlioko hapa Njombe pamoja na mlioko vituoni, Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Nuru ya uso wake iwaangazie na kuwafadhili. Mwenyezi Mungu awatendee yaliyo mema. Nuru yake iangaze katika mapito ya miguu yenu. Mwenyezi Mungu awabariki muingiapo na awabariki mtokapo. Awabariki mchana na awabariki usiku. Awabariki mketipo na awabariki msimamapo. Matumbo yenu na uzao wake vikabarikiwe katika jina la Yesu. Zaidi ya yote, tumaini lenye baraka la kurudi kwa Yesu mara ya pili lidumu likiwaka ndani yenu sasa na hata milele. Tumeomba katika jina la Yesu. Kila anayeamini na aseme amina. Kila anayeamini na amshangilie Bwana akisema amina. Enendeni kwa amani ya Bwana. Amen, amen. Mtazamaji, ndivyo ambavyo tunakamilisha matangazo haya katika siku ya kwanza ya Tumaini Lenye Baraka.